Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nichukue nafasi hii kukualika uliye mgeni, uliye mwenyeji, karibu sana kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Jisikie uko nyumbani na Mungu Yehova yuko katikati yetu. Amina, amina. Siku ya leo tutajifunza kwa habari ya ukoo tata. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza kwa habari ya ukoo tata. Jambo la msingi la kujua, la kwanza kabisa, tunataka tujue ukoo ni nini. Kabla hatujapiga hapo kwa habari ya ukoo tata, tunataka tujifunze ukoo ni nini. Tukishajua maana yake ya ukoo ni nini, basi tutakapoenda vitani kupiga kwa habari ya ukoo tata, unapiga kitu ambacho unakijua. Amina, amina. Ukoo ni nini? Ukoo ni chanzo cha muungano wa familia kadha zenye asili moja. Ukoo ni chanzo na muungano wa familia kadha zenye asili moja. Mara nyingi ukoo huwa na utamaduni wa lugha moja. Mara nyingi ukoo huwa na utamaduni na lugha moja. Ukoo hulindwa na familia mbalimbali ambazo mila na desturi zao huendelezwa na kuhifadhiwa kwa faida ya familia na vizazi vya baadaye. Narudia, ukoo hulindwa na familia mbalimbali ambazo mila na desturi zao huendelezwa na kuhifadhiwa kwa faida ya familia na vizazi vya baadaye. Wanachama wa ukoo ni dhana huru yenye uwiano na nasaba iliyojikita zaidi katika utamaduni na imani binafsi. Wanachama wa ukoo ni dhana huru yenye uwiano na nasaba iliyojikita zaidi katika utamaduni na imani binafsi. Waafrika asili yetu ni mizimu. Waafrika asili yetu ni mizimu. Ikiwa Waafrika asili yetu ni mizimu, maana yake nini? Koo nyingi zinaongozwa na mizimu. Waafrika asili yetu ni mizimu. Koo nyingi zinaongozwa na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka au laana ya ukoo inatokana sana na shina la ukoo. Baraka au laana ya ukoo inatokana sana na shina la ukoo. Kwa aina gani? Ukoo ukiwa umebarikiwa na Mungu Yehova, maana yake utazaa baraka za Mungu. Ila ukoo ukiwa umejikita kwenye mikataba ya kishetani, kwenye maagano ya kishetani, maana yake ukoo huu umejikita kwenye ufalme wa kishetani, haujajikita kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Ulivyo ukoo wa mtu, ndivyo alivyo mtu kama hana Mungu Yehova. Narudia, ulivyo ukoo wa mtu, ndivyo alivyo mtu kama hana Mungu Yehova.
Kwa aina gani? Kama ukoo wako ni ukoo wa mila, ni ukoo wa matambiko, ni ukoo wa laana, ni ukoo unaoabudu mizimu, ni ukoo unaoabudu wafu, ni ukoo wa mikoba, ni ukoo wa uchawi, ni ukoo wa uganga, ni ukoo wa kichifu, kama una Mungu Yehova akaiachilia neema ya ukombozi, ukatoka katikati ya lile kongwa la ule ukoo ulikozaliwa, uwe ni ukoo wa baba ama ukoo wa mama, uwe ni ukoo ulikooa au ulikoolewa, ukatoka ukajitenga nao, kama neema hiyo haipo ndani yako, maana yake nini? Utayaishi yale yatokanayo na ule ukoo. Ikiwa ukoo huu ni ukoo wa kimaskini, na wewe utaishi maisha ya umaskini. Ikiwa ukoo huu ni ukoo wa kichifu, wao hawajengi, na wewe hata kama unafanya kazi ya aina gani hautakaa na kujenga. Ikiwa ukoo huu ni wa kuolewa na kuachika, na wewe kwa kuwa upo ndani ya mikataba ya ukoo, upo ndani ya maagano ya ukoo, yale maagano ya kishetani, wewe umejikita na wewe umo ndani mle, maana yake nini? Utayaishi yale wayaishio wana wa ukoo, wana wa familia. Utayaishi yale mambo tata ndani ya ukoo, iwe ni ukoo wa baba, iwe ni ukoo wa mama, iwe ni ukoo ulikoolewa, iwe ni ukoo ulikooa. Utayaishi yale mambo ya kishetani. Kwa nini utayaishi? Utayaishi kwa sababu upo ndani ya mkataba, upo ndani ya agano la ukoo tata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake nathubutu kusema kwamba ulivyo ukoo wa mtu ndivyo alivyo mtu, kama hana Mungu Yehova. Kama Yehova hayuko ndani yako, kama ukoo wenu ukoo wa ulevi, ni ukoo wa uzinzi, ni ukoo wa sherati, ni ukoo wa umaskini, ni ukoo wa kufa kabla ya wakati wa Mungu, ni ukoo wa mambo ya kufanana, ni ukoo wa magonjwa ya kurithi, na wewe utayaishi yale yatokanayo na ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna koo ambazo ni tata sana, hata zikitoa mambo hayo nayo huwa tata. Kuna koo ambazo ni tata sana, hata zikitoa mambo yao yanakuwa ni tata sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna koo ambazo ni tata sana, hata zikitoa zikitoa sheria zake zinakuwa ni sheria ngumu sana, zinakuwa ni sheria tata sana. Zikiamua mambo yake waga hazirudi nyuma. Hata kama wanamkosea Mungu Yehova, wao hawaangalii. Wanachokiangalia, wanaangalia zile sheria zao, wanaangalia ile misimamo yao, wanaangalia kile wanachokiamini ndicho wanachokisimamia. Hata kama kinaumiza, hata kama kinafarakanisha familia, hata kama kinawafanya watu waachane, wao wanasimamia msimamo wao ni ule ule. Hakuna kurudi nyuma. Kwa nini hakuna kurudi nyuma? Wanasimamia ile mikataba ya mababu wa mababu, wanasimamia ile mikataba ya mabibi wa mabibi, wanasimamia ile mikataba ya mizimu ya ukoo, wanasimamia ile mikataba ya majeshi ya wafu. Kwa kuwa aliyepita, babu wa kwanza alipopita, aliweka mikataba fulani ya mambo tata sana, aliweka mikataba ya mambo fulani ya mambo tata sana. Saa inafika ile mizimu inasimamia, kwa kuwa wakati anaiweka ile mikataba ya mambo tata sana, alitoa kafara akaipa mizimu, akaiambia mizimu, simamieni, hakikisheni watakaozaliwa wa kiume hawatazaa, watakaozaliwa wa kiume hawatakaa na kufunga ndoa. Wakifunga ndoa lazima kwanza wazae nje ya ndoa, ndio kisha ndoa ifungwe. Unashangaa ndani ya familia, unakuta familia waolewi, wanaolewa na kuachika, unakuta familia wanazalia nyumbani. Nini? Kuna mikataba ya ukoo tata iliyofanywa na mabibi wa mabibi, kuna
mikataba ya ukoo tata iliyofanywa na mababu wa mababu. Kuna mikataba inayosimamiwa na mizimu ya ukoo. Mizimu inasema haiwezekani, nisi tulishapewa mkataba wa kuyasimamia haya. Wewe hakuna kujenga, wewe hakuna kufanikiwa, wewe hakuna kuendesha, wewe hakuna kusoma. Utasoma lakini utalalia vyeti. Wewe utaishi maisha aliyoishi babu, maisha aliyoishi bibi. Mtaishi kutokana na ukoo ulivyo. Huna Mungu Yehova, yale walioyafanya ya miaka mingi lazima utayaishi. Ila ukiwa na Mungu Yehova utapata maarifa namna ya kujitenga nao, namna ya kutoka katikati yao, namna ya kuwakimbia, namna ya kuwatoroka. Amina, amina. Huna Mungu Yehova utaendelea kukandamizwa na zile sheria zao na ile mikataba yao na yale maagano yao. Ila ukiwa na Mungu Yehova waweza saa ikafika kama ilivyofika siku ya leo, tukapata neema ya kujifunza kwa habari ya ukoo tata. Unapojifunza kwa habari ya ukoo tata, ujifunzi akaishia hapo. Maana yake unakaa unachunguza, ndani ya ukoo wa baba kuna nini, ndani ya ukoo wa mama kuna nini, ndani ya ukoo nilikooa au nilikoolewa kuna nini, kuna mambo gani yanayoendelea pale. Aha, kwenye ukoo nilikooa wanakufa kwa ugonjwa fulani, mjomba alikufa na ule, namuona na mama mdogo na ule, namuona na binamu na ule. Nini maana yake? Unaamka kwenye usingizi uliolazwa, unasema kama mjomba alikufa na ule na mama mdogo akafa na ule na binamu akafa na ule, saa itafika utakuja kwenye uzao wa mama. Unaanza kushughulika pale, unaangalia kwenye ukoo wa baba, unashangaa ni walevi, ni wazinzi, hawajengi, hawafanikiwi, wanasoma lakini wanalia vyeti. Maana yake nini? Unaamka kwenye usingizi uliolazwa, unaanza kushindana kuzivunja zile sheria za kishetani ndani ya ukoo, zile sheria za mizimu ya ukoo, zile sheria za majeshi ya wafu, zile sheria zilizowekwa na mababu wa mababu na zile sheria zilizowekwa na mabibi wa mabibi. Utakapovunja, maana yake nini? Ukivunja unasema kabisa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukiwa mwanaume unasema kabisa, mimi uzao wa kiuno changu hautaziishi sheria hizi. Unapovunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiwa mwanamke, mimi uzao wa tumbo langu hawataziishi sheria hizi. Na wakomboa uzao wa kiuno changu, na komboa uzao wa tumbo langu, hawataziishi sheria hizi, asema Bwana Mungu wa majeshi. Utakapoomba hivyo, Mungu atasikia na Mungu ataunyoosha mkono wake, kwa kuwa mkono wake ni mkono wa kuokoa, kwa kuwa mkono wake ni mkono wenye nguvu. Ataunyosha, atakusaidia. Amina, amina. Lakini ukinyamaza kimya, unasema Bwana atatenda, atatenda, anataka asikie kutoka kwako. Unasema nini? Ndipo atende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndipo atende. Mara nyingi vyanzo vingi vya matatizo alivyo navyo mtu yana uhusiano wa karibu na ukoo alikotokea. Mara nyingi vyanzo vingi vya matatizo alivyo navyo mtu yana uhusiano wa karibu na ukoo alipotokea. Ukoo tata unakuwa na mambo, unakuwa na mikataba na maagano ya kishetani. Ukoo tata unakuwa na mikataba na maagano ya kishetani. Ukoo tata unapenda sana kutawaliwa na mizimu na majoka na majeshi ya wafu. Pia koo nyingi zina mikoba ambayo ni mali ya shetani. Koo nyingi tata zina mikoba ambayo ni mali ya shetani. Unaambiwa
huu mkoba ni ulinzi wa ukoo. Maana yake kama ni mali ya shetani, huu unaoita ulinzi wa ukoo, maana yake ukoo huu unalindwa na mashetani. Mkoba huu ni ulinzi wa ukoo, ni ulinzi wa mila na matambiko ndani ya ukoo, maana yake ni mambo ya kishetani. Na hii mikoba inakuwa na kiongozi ambaye kazi yake ni kukaa na hii mikoba na kuilinda. Na kiongozi huyu anayekaa na mikoba ya ukoo na kuilinda anaheshimika sana ndani ya ukoo, anaheshimika sana, sio kidogo, ndani ya ukoo. Sio mtu wa kudharaulika, hata kama ana mambo ya ajabu, mambo ya ovyo, hata kama anakuwa ni mnyanyasaji wa aina gani, mtamheshimu. Hata kama atasema kitu ambacho si kweli, hakuna wa kupinga, anaheshimika. Yule kiongozi anayekaa na mikoba ya ukoo, anayelinda ile mikoba ya ukoo, maana yake anakaa na mashetani ya ukoo, anakaa na mizimu ya ukoo, anakaa na majoka ya ukoo. Anaheshimika, anaheshimika sana, sio kidogo. Hata kama akija na jambo lake ambalo halikubaliki mbele za jamii, mtamheshimu na mtamsikiliza na mtatenda sawasawa na anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mikataba na maagano ya ukoo tata mara nyingi yanawekwa chini ya sheria za kishetani wakati wote. Mikataba na maagano ya ukoo tata mara nyingi yanawekwa chini ya sheria za kishetani wakati wote. Nini maana yake? Maana yake mikataba na maagano ya ukoo tata yanalindwa na mashetani, sheria zake zinalindwa na mashetani wakati wote. Amina, amina. Ukoo tata ndio chanzo cha matatizo ndani ya familia. Ukoo tata ndio chanzo cha matatizo ndani ya familia, ndani ya kazi, ndani ya biashara, ndani ya kilimo, ndani ya ufugaji, ndani ya uzao, ndani ya elimu, ndani ya afya, ndani ya maisha ya mtu, ndani ya kila ambacho Mungu, ndani ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha ya mtu. Ikiwa Mungu ameweka kusudi la wewe kusoma uje kuwa daktari, ukoo tata, ile mizimu na zile sheria na mikataba na maagano zinasema hakuna kusoma ndani ya ukoo huu. Je, ile baraka ambayo Mungu aliiweka ndani yako usome wewe daktari inaenda wapi? Anaishi nani? Ikiwa ukoo unasema hakuna kusoma, ikiwa Mungu ameachilia baraka ya wewe mfanye biashara, alafu ukoo unasema hakuna kufanya biashara. Ikiwa Mungu ameachilia baraka ndani yako kwa habari ya kilimo, utakapolima ndipo utajiri wako utakapoanzia pale, ukoo unasema hakuna kulima. Sisi tulilima robo eka. Mababu wa mababu wanasema sisi tulilima robo eka. Wewe unataka ulime eka kama nani? Sisi tumesoma, tumeishia darasa la 4, ndio elimu yetu ya juu. Wewe unataka uende mpaka chuo kikuu kama nani? Sisi mababu wa mababu, sisi mabibi wa mabibi, sisi akina ukoo wa Nkungunde, akina ukoo wa Komba, akina ukoo wa Shayo, akina ukoo wa Munishi, sisi hatukuwahi kuajiriwa serikalini. Wewe unasoma uajiriwe kama nani? Wanakaa kukupinga.
wanakaa kukuzuia, wanakaa kupindisha kesho yako. Ni ukoo. Wanasema iwezekani. Sisi babu wa mababu anasema iwezekani, mimi nilizaa watoto wa kike tu, yeye anazaa watoto wa kiume ili ukoo ongezeke kama nani? Wanapinga. Sheria zile ziliwekwa miaka mingi ya nyuma, lakini zinatenda kazi hata sasa. Kuna mtu maisha yake ameketi mahali hapa, maisha yake hayaeleweki, mipango yake haieleweki, kila anachokifanya hafanikiwi, lakini anabaki anahangaika, ni wachawi, ni waganga, au wakati wa Mungu hujafika. Mimi nikupe jibu leo, sio kwamba wakati wa Mungu hujafika, sio kana kwamba eti maisha yako kana kwamba unalogwa, kana kwamba kuna mtu amekaa kukupinga. Hapana, ni ile mizimu ya ukoo, ambayo ni ile mizimu ya ukoo yenye mikataba, yenye maagano, yenye sheria fulani, imeambiwa ikusimamie, kwa kuwa wewe ni mjukuu ndani ya ukoo, kwa kuwa wewe ni mtoto ndani ya ukoo, kwa kuwa wewe ni kitukuu ndani ya ukoo, kwa kuwa wewe ni kilembwe ndani ya ukoo ule. Kwamba simamieni, hakikisheni hatafanikiwa kwa hicho anachokiendea. Hakikisheni ni kweli amesoma, atapata kazi, lakini huyo hatakiwi kujenga. Hakikisheni hatakaa na kujenga. Unamshangaa, unamwona mtu ni profesa, lakini profesa huyu amepanga, ana gari 2 3, lakini amepanga. Nini maana yake? Amepanga si kwa kupenda yeye, ni zile sheria za ukoo tata zinazomfanya asijenge, ni zile sheria za ukoo tata zinazomfanya aishi maisha yale. Unamshangaa mtu anafanya kazi nzuri, anaheshimika vizuri, lakini yeye kitanda chake ni baa, anaamkia baa, analalia baa, anaamkia baa, analalia baa. Kwa nini analalia baa? Analalia baa kwa sababu sheria za ukoo tata zinasema kwamba kila unachokipata kitaishia kwenye pombe, kitaishia kwenye ulevi, kitaishia kwenye uzinzi, kitaishia kwenye uasherati, kitaishia kwenye kazi za kishetani, si kazi za Mungu Yehova. Amina, amina. Kwa hiyo mimi na wewe mchana wa leo tujitafakari. Je, maisha yetu tunayoishi ni sawa sawa na kila ambacho Mungu Yehova amekiachilia ndani yetu? Kama maisha tunayoishi si sawa sawa na kile Mungu Yehova alichokiachilia ndani yetu, tujichunguze. Je, kwa baba kuna maisha gani? Kwa mama kuna maisha gani? Kwenye ule ukoo ulikooa kuna maisha gani? Kwenye ule ukoo ulikoolewa kuna maisha gani? Baada ya kujiuliza, ujikuta kuna maisha fulani fulani yanafanana na au unayoishi, anza kusimama kinyume na ule ukoo tata. Utakaposimama na kinyume na ukoo tata, utakapotoka ndani ya mikataba ya ukoo tata, ndani ya maagano ya ukoo tata, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakushika kwa mkono wake uliodari, atakuvusha, atakupa yale maisha ambayo amekupangia tangia ulipokuwa ndani ya tumbo la mama. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo usikubali kuishi maisha fulani useme sio wakati wa Bwana hujafika. Wakati wa Mungu ulishafika. Tangia ulipokuwa ndani ya tumbo la mama, Mungu alishaachilia baraka yako, alishaachilia ile kusudi lake. Kumbe yote tunayoishi ya kishetani, maisha tunayoishi ndani ya koo tata, ni mambo ya kishetani, si mambo ya Mungu Yehova. Unaona kabisa ndani ya familia wana magonjwa ya kufanana, kisukari, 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 pressure, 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 kansa, kansa, kansa. Unashangaa ndani ya familia kuumwa miguu, ndani ya familia moyo, ndani ya familia kuumwa mikono, ndani ya familia unashangaa vidonda vya tumbo. Ndio ugonjwa wa familia, ndio ugonjwa wa ukoo. Ni nini maana yake? Si mpango wa Mungu Yehova eti ndani ya familia nzima muumwe magonjwa ya kufanana. La hasha, si mpango wa Mungu Yehova ndani ya familia muwe na mambo ya kufanana, eti muwe walevi wote, muwe wazinzi wote, muwe na watu ambao wakuombaomba, wakutegemea
kuegemea fimbo wote. Hapana, si mapenzi ya Mungu, haya ni mapenzi ya shetani. Nini maana yake? Unatakiwa usimame kinyume, umwombe Mungu. Utakapomwomba Mungu, ujitenge na yale mambo ya kishetani ndani ya familia, ndani ya ukoo, na Mungu Yehova atasikia kutoka kwako na atakusaidia na atakutetea na atakuvusha sawasawa na hitaji la moyo wako. Amina, amina. Nisome maandiko kadha wa kadha kwa habari ya ukoo. Nitaanza na mwanzilishi wa imani yetu, Yesu Kristo wa Nazareti. Kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 1 hadi wa 4. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Aha, kumbe tunapata picha kamili. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, mwanzilishi wa imani yetu, alikuwa na ukoo. Ukoo haukuanzia hewani, haukuanzia kwa mababu wa mababu, kwa mabibi wa mabibi. Hapana, ukoo ulianzia kwa mwanzilishi wa imani yetu, Yesu Kristo wa Nazareti. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Perisi na Zera kwa Tamari. Perisi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salimoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, ukiendelea kusoma pale, unamwona huyu kamzaa huyu, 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 huyu kamzaa huyu. Nini maana yake andiko hili? Tunajifunza moja kwa moja kwamba ukoo si kitu cha kuchezea, si kitu cha kuangalia na kudharau kabisa. Usiokakaa ndani ya ukoo ukadharau, ukaona watu wanaenda kwenye tambiko ukadharau, na wakati Mungu Yehova unadharau, unasema waache wajinga hao, na wakati ndani yako hakuna nguvu yoyote inayokusimamisha. Na kwambia hivi, kila unayemwona amesimama mahala fulani, ipo nguvu iliyomsimamisha, ama nguvu ya Mungu Yehova ama nguvu ya shetani. Hakuna aliyesimama hivi hivi. Unamwona mtu anakwambia kwetu nimeaga, maana yake ana nguvu iliyomsimamisha ya kutokea ndani ya familia. Unamwona mtu anakwambia unanichezea, ukoo wetu unaujua, maana yake anajua kwenye ukoo kuna nguvu fulani. Inawezekana mtu huyu analindwa na mizimu ya ukoo. Anakutahadharisha wewe, unanichezea mimi, ukoo wetu unaujua, unanichezea mimi, kwetu sisi mimi nimeaga. Wewe umetoka tu, unafika mjini, Mungu anakusaidia, hata neema ya kuomba una, lakini Mungu anakushika mkono kwa huruma zake. Saa inafika unapata neema ya kulijua neno lake. Baada ya kulijua neno lake ufanyi kazi, alafu nalalamika, mbona naona hivi na hivi, mbona naona ule ugonjwa uliomuua baba mdogo na uona umemnyemelea baba. Ndiyo, umemnyemelea kwa sababu wako kwenye mkataba wa magonjwa ya kufanana, mpaka utakaposimama wewe kama Musa wa familia na kusema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume na ukoo tata, ni ukoo wa baba. Nasimama kinyume na ukoo tata, ni ukoo wa mambo ya kufanana, ni ukoo wa magonjwa ya kurithi, ni ukoo wa magonjwa ya kufanana. Nasimama kinyume na ukoo wa kimaskini, na ukoo wa madeni, na ukoo wa aibu, na ukoo wa fedhea, na ukoo wa kusoma na kulalia vyeti, na ukoo wa kuoa na kuachana, na ukoo wa kuolewa na kuachika. Nasimama kinyume kwa damu ya Yesu na ukoo wa kutokuoa, wa kutokuolewa. Nasimama kinyume kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha kila mikataba, nasambaratisha kila maagano. Unaposema hivyo, Mungu Yehova anamwachilia malaika. Malaika huyo anavaa sura yako, anasafiri na wewe. Hayo maneno ni roho, yanaposafiri yanakwenda kijijini pale Machame, yanakwenda kijijini pale Mwanza, yanakwenda kijijini pale Tabora,
Tabora, yanakwenda kijijini pale Singida, yanakwenda kijijini pale Tanga, pale Songea, pale Ruvuma, yanakwenda yanausaka ule ukoo. Ni ukoo wa Mapunda, yanausaka, yanaingia ndani ya ule ukoo, yanaanza kuchambua kitu gani ndani ya ukoo hiki kimekaa vibaya vibaya, kwa sababu ya mababu wa mababu, kwa sababu ya mabibi wa mabibi. Wanaanza kusambaratisha, wanaanza kubomoa, wanaanza kuvunja vunja. Nini? Ametokea mjukuu, ametokea kitukuu kwa neema ya Mungu. Mungu akamwinua kwamba wewe kwa sasa uwe Musa wa ukoo wa baba, wewe kwa sasa uwe Musa wa ukoo wa mama, wewe kwa sasa uwe Musa wa ukoo ulikooa, ulikoolewa. Maana yake nini? Utakwenda na nguvu za Mungu, utasimama kinyume na zile kazi za kishetani ndani ya ukoo, utasimama kinyume na zile kazi za mababu wa mababu, na zile kazi za mabibi wa mabibi. Nini maana yake? Ukoo unakombolewa kupitia mtu mmoja aliyekombolewa na Yesu Kristo, ambaye ni wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa mimi na wewe tulikuwa ndani ya gereza la mashetani wa ukoo, tulikuwa ndani ya gereza la mizimu ya ukoo, kwa kuwa tumepata neema ya kulisikia ili neno la uzima la siku ya leo, tutakaposafiri kwa namna ya rohoni na kuvunja na kuharibu ile mikataba na yale maagano, na kujitenga na ukoo wa baba na ukoo wa mama, na kujitenga na ule ukoo tulikooa, tulikoolewa, na kuama mimi na wewe tutaama kutoka kwenye ukoo wa baba na mama, tutahamia ukoo wa Yesu Kristo. Tendo la kuhamia ukoo wa Yesu Kristo. Sasa unayo jeuri ya kushuka, ya kwenda kijijini, kwenda kuivunja ile mikataba ya ukoo tata, kwenda kuvunja yale maagano ya ukoo tata. Kwa nini unaweza ukaenda? Unaweza ukaenda kwa kuwa wewe tayari jina lako limefutwa kwenye ukoo wa baba, limefutwa kwenye ukoo wa mama. Sasa jina lako limeandikwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake tayari Yesu Kristo achilia jeshi la malaika kwa ajili ya kutenda kazi pamoja na wewe. Amen. Amina, amina. Amen. Lakini hivi useme tu mimi rais, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunaona kitabu cha ukoo wa Yesu. Sasa tuone kitabu kile cha Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 18. Mwanzo 9 mstari wa 18, imeandikwa, wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafethi, na Ham ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu wana wa Nuhu, hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Kupitia hawa watatu wana wa Nuhu, hawa watatu, kupitia wale watatu wana wa Nuhu, nchi yote ikaenea watu. Maanake ukoo ukazaliwa pale, vizazi vikazaliwa pale, familia zikazaliwa pale. Baada ya familia kuzaliwa pale, nchi yote ikaenea watu. Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kujiuliza kwa nini koo nyingi tata wanalaana, mabibi wanaacha laana kwa wajukuu zao wa kike, hakuna kuzaa wa kiume, uzae wa kike tu? Unajua sababu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua sababu ni nini? Anajua akizaliwa wa kiume ule ukoo unaongezeka, akizaliwa wa kike atakuwa pale, mwisho wa siku ataolewa, ukoo utapungua tu. Anajua, wanajua kuna namna ya kucheza na sheria za rohoni za ufalme wa giza, kwamba tukiachilia tumbo hili likizaa wa kiume ule ukoo utaongezeka, lakini ili tumbo tukilifunga wakazaliwa wa kike, baada ya muda watakuwa mahala pale, baada ya muda wataolewa. Watakapoolewa ile familia bado haiongezeki, itaendelea kupungua. Wanajua, ila mimi na wewe
tuna ile kuridhika na kusema Mungu apangiwi. Kila aombaye anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuomba kwetu sisi kusiwe kwa kumlazimisha Mungu. Kuna saa inafika unamwambia Mungu, ikikupendeza Baba, ikikupendeza, ninaomba unisaidie jambo hili. Hujamlazimisha, umemwomba, yaani mapenzi yake yaamue kuhusiana na jambo hili, na Mungu anakusikia. Lakini mambo mengi unayoyaona kwenye maisha yako hayako sawa, mara nyingi yanatokana na ukoo hizi, ama ukoo wa baba, ama ukoo wa mama, ama ukoo ulikooa, ama ukoo ulikoolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ulio hai, wewe umezaliwa kwenye ukoo wenye baraka ya kusoma, ukasoma, ukaajiriwa. Kwa bahati mbaya ukakutana na mke au mume ambaye ukoo wao hakuna kufanya kazi, hakuna kufanya kazi. Wewe ukaoa, wewe ukaolewa, unategemea tendo la kumwingiza, hakuna kufanya, la kuingia ndani ya familia ya hakuna kufanya kazi. Unategemea utaendelea na kazi yako. Kazi yako itapita kwenye misukosuko. Utashangaa tu ghafla wanasema fulani kapunguzwa kazini. Nini? Ile mizimu inasema haiwezekani. Kweli mwanetu John umeoa, lakini kwa kwako John umemwoa mwanamke ambaye anafanya kazi, na mikataba ya ukoo na sheria za ukoo na maagano ya ukoo yanasema hakuna kufanya kazi. Kwa hiyo ile kazi itapata misukosuko. Wakiona kazi wanaitia misukosuko, hapa eleweki, wanatuma gonjwa kwa yule anayefanya kazi. Ugonjwa unampata anakaa chini miaka. Baada ya kukaa chini, sheria ya kazi inapita. Umeshakaa chini vya kutosha, kwa sheria hii inabidi tu waamue sasa kuandika barua ya kustaafu kabla ya wakati. Umefanya kazi miaka 5. Kwa kuwa mizimu ya ukoo inasimamia sheria zake, na umeolewa kwenye ukoo tata, ukoo wenye mambo hayo, lazima yatakukupata hayo. Ila kinachotuangamiza kikubwa, mtu anapokuwa hajaoa anakuwa mwombaji mzuri, anakuwa anaifanya kazi ya Mungu vizuri. Kama kumsifu Mungu anamsifu vizuri, kama kumwabudu Mungu anamwabudu vizuri, kama kuja kanisani anakuja vizuri. Lakini tendo la kuja kuoa anaacha kumtumikia Mungu. Tendo la kuolewa anaacha kumtumikia Mungu. Unapoacha kumtumikia Mungu, wale mabwana wanachungulia, wale wa ufalme wa giza wanachungulia, wanasema tulikuwa tunamtafuta ndani ya ukoo wetu. Sisi hatupendi wanaoombaomba. Wanaomba watavunja mikataba ya ukoo, watavunja maagano ya ukoo, wanaomba wataharibu ukoo. Ukoo unatafutwa. Unapoingia ndani ya koo zile, wewe unasema mimi natii matakwa ya ukoo huu. Unapotii matakwa ya ukoo huu, ukoo una mambo mengi. Kumbe ulipoingia ndani ya ule ukoo, Mungu aliachilia baraka ya wewe uoe kwenye ukoo fulani, uolewe kwenye ukoo fulani, ili ukasimame kama Musa wa ufalme wa Mungu Yehova, kupatengeneza paliko pinda kwa habari ya ukoo tata, kwa habari ya mizimu, kwa habari ya majoka, kwa habari ya mila, kwa habari ya matambiko, kwa habari ya kuabudu wafu. Mungu aliachilia baraka hiyo kwako. Lakini tendo la wewe kuingia ndani ya ule ukoo, wewe ukaacha yale ya Mungu, ukaacha sheria za Mungu, ukasema mimi nitaendana na hizi sheria ili amani ipatikane ndani ya ndoa. Mimi nikuulize swali, je, wewe unafikiri matakwa ya mtu ndio yanayoweza kukupa amani ndani ya ndoa? Mungu Yehova ndio mwenye neema ya kukupa amani kila unapokwenda. Lakini ukisema mimi nafanya hivi ili nipishe mambo mengi, mimi nakwambia imekula kwako. Inawezekana mabwana ni mikataba yao ile inakufanya wewe useme ngoja nifanye hivi,
Lakini mimi nakwambia siku zote za maisha yako, unapokuwa kwenye kumtumikia Mungu, unapokuwa kwenye kuitenda kazi ya Mungu, unapokuwa umesimama pamoja na Mungu Yehova, mwanadamu asikufanye ukamwacha Mungu kwa sababu ya maisha ya hapa duniani. Hapana, usimwache Mungu kwa sababu ya maisha ya hapa duniani. Iwe baridi, iwe njaa, iwe wakati wa magumu, iwe kwenye pito liwalo lote, wewe kula kiapo na Mungu kwamba Mungu, acha nifie kwako kwa njaa hii, acha nifie kwako kwa ugonjwa huu, acha nifie kwako, lakini sitabadilisha misimamo yangu eti kwenda kwa waganga. Hapana. Eti kwenda kwenye mizimu. Hapana. Eti kwenda kuomba majeshi ya wafu. Hapana. Mimi nitasimama na wewe. Ukiniacha sawa, nikifa kabla ya wakati sawa, nikiangamia sawa, lakini najua nitakapoangamia mikononi mwako roho yangu itakuwa mahala salama. Kwa nini wasionekane? Mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, Bwana herufi kubwa, Mungu Yehova. Kisha kwa sababu ya hayo Bwana Mungu Yehova Mungu wako atawafukuza mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapata kujifunza kitu hapo. Tunajifunza kitu gani hapa? Kumbe utakapoamua kuwa na Mungu kwa 100%, Mungu Yehova anayo nguvu ya kuwafukuza adui zako. Mungu Yehova anayo nguvu ya kuwafukuza watesi wako. Mungu Yehova anayo nguvu ya kuifukuza ile mizimu ya ukoo inayosema huyu wa kwetu. Mungu Yehova anayo nguvu ya kufukuza yale majeshi ya wafu yanayosema huyu wa kwetu. Mungu Yehova anayo nguvu ya kufukuza lile jeshi la mababu wa mababu, lile jeshi la mabibi wa mabibi, wanasema ni mjukuu wetu, tumempa paka na jina lake, tumempa paka na jina letu, huyu anaitwa Masumbuko, jina la utani. Na mimi nilikuwa naitwa Masumbuko, inakuwaje anakuwa kinyume na sisi? Mimi nakwambia hivi, tunamtangazia leo waziwazi kwamba hilo jina halina kitu. Kwa kuwa hilo jina tutalikomboa kwa damu ya Yesu. Baada ya kulikomboa kwa damu ya Yesu, tutapita katikati ya masumbuko yako, utapita katikati ya mikoba yako, utapita katikati ya mizimu yenu, utapita katikati ya machoka yenu, tutapita. Utakapopita utauachilia moto wa Bwana, utapita ukiwa na lile jeshi la malaika walioichoma Sodoma na Gomora kwa moto. Tunapopita tunauachilia moto wa Bwana, unateketeza. Sisi tunasonga mbele. Amen. Amina, amina. Amen. Mimi na wewe tunasonga mbele. Amen. Tunapopita hatupiti hivi hivi. Unaposema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na safiri na kwenda kijijini nilikozaliwa, na kwenda kwenye ukoo wa baba, na kwenda kwenye ukoo wa mama, kilipowekwa kitovu changu, zilipowekwa nywele zangu za kwanza, zilipowekwa kucha zangu, na safiri kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pale ambako walipofanya agano, walipofanya mkataba, na kwenda ikiwa na jeshi, ile jeshi hilo ichoma Sodoma na Gomora kwa moto. Na safiri natua mahala pale. Unaposema unatua, wale malaika wa moto wanatua mahala pale, wanaanza kupazingira, wanaanza kuachilia moto, wanaanza kuachilia moto, wanaanza kuachilia moto, wanaanza kuachilia moto pale ambako ulipofungwa wewe, pale ambako kazi imefungwa, biashara imefungwa, kilimo kimefungwa, ndoa imefungwa, pale ambako uzao umefungwa, pale ambako nyota yako imefungwa, pale ambako kibali chako kimefungwa, pale ambako miguu imefungwa, mikono imefungwa, uso umefungwa. Unapotoa mahala pale, moto wa Bwana unaendelea kutenda kazi. Vifungo vinadondoka, vifungo vya rohoni vinadondoka, vifungo vya mwilini vinadondoka, vifungo vya nafsini vinadondoka kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kudondoka, wewe unapita, unaendelea na safari yako. Wewe unapita, unaendelea na safari yako. Ni safari ya lile kusudi la tangu tumboni mwa mama, unaendelea na safari yako. Waliokuwa wanakupinga wanashangaa, imekwaje?
Mbona sisi tulisema akisoma asiajiriwe? Mbona tunaona ajira nini? Ile siku aliyopata neema na maarifa kwa habari ya ukoo tata, alipiga mahala pale, akapita katikati yenu, akapita salama. Kwa nini? Unapopita katikati ya adui zako ukiwa na Mungu Yehova, hakuna lazara utakalo kupata. Utapita na nguvu za Mungu Yehova, utasonga mbele. Kila wakichungulia hawakuoni, wanasema imekuwa kwache? Mbona huyu tukikuwa tukimchungulia, tukienda kwenye mizimu yetu tukimchungulia, tukienda kwenye mkoba tukimchungulia tunamuona, mbona hatumuoni tena? Imekuwa kwache? Ina maana naye amekuwa mjanja kama sisi, ameshakuwa mjanja wa rohoni wa Mungu Yehova, ashakuwa mjanja wa rohoni wa Mungu Yehova. Ndio jibu pekee kwamba huyu ameshakuwa mjanja wa rohoni wa Mungu Yehova. Ile chapa yenu ya kishetani mliomwekea kwenye paji la uso, Yesu Kristo ameifuta, ameweka chapa yake. Yeye mkichungulia amuioni chapa tena. Nini? Anayo chapa ya Kristo Yesu. Ana uwezo, ana nguvu, ana jeuri ya kusema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa kuwa ninayo chapa ya Kristo Yesu, kwa kuwa ninayo chapa ya Kristo Yesu. Kama mtu tu hawezi kukutaabisha, na mzimu hautaweza kutaabisha, nalo jeshi la wafu hataweza kutaabisha, nayo mashetani, nayo majoka hayataweza kukutaabisha, asema Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Amina, amina. Amen. Kila mtu ndani ya ukoo kuna kaalama fulani kanakomtambulisha huyu ni wa ukoo fulani. Niulize, kwa nini anazaliwa mtoto anakuwa na mashaka? Mababu na mabibi, mleteni nyumbani, baba mama mleteni nyumbani. Akifika nyumbani wana namna yao, wanaenda kuchungulia ni wa kwetu kweli. Baadaye wanakwambia, mwanetu kunywa maji fulani, kama unakunywa ulabu piga ulabu fulani, huyu ni wa kwetu. Wamejuaje? Wamejuaje? Kuna kaalama kapo, kuna kaishara kapo. Na wewe unapohama kwenye ukoo tata, ukoo wa baba, ukoo wa mama, ukoo ulikoolewa, ukoo wa kimaskini, ukoo wa madeni, ukoo wa aibu, ukoo wa fedhea, ukoo wa kufa kabla ya wakati wa Mungu, unapamia ukoo wa Yesu Kristo. Tendo la kuhama wewe kutoka kwenye ukoo tata kuhamia ukoo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ana chapa yake, anakuwekea kwenye paji lako la uso. Unasajiliwa mbinguni kwa Mungu Yehova, unasajiliwa mbinguni kwa Mungu Yehova. Umbali unaishi hapa duniani, lakini jina lako linatambulika mbinguni. Ungali unaishi hapa duniani, lakini jina lako linatambulika mbinguni kwa Mungu Yehova. Na unapokuwa kwenye ukoo tata, ungali unaishi hapa duniani, lakini jina lako linatambulika kuzimu kwa shetani. Umesajiliwa kuzimu kwa shetani. Ila unapohama toka kwenye ukoo tata, unapohamia ukoo wa Yesu Kristo, jina lako wewe linasajiliwa mbinguni kwa Mungu Yehova. Amina, amina. Amen. Ndio maana yake ikifika saa wakiangalia hawakuoni. Unashangaa, kabla sijafanya maombi yale, mimi nilikuwa naota mizimu inanifuata, mababu wananifuata, waliokufa ndani ya familia wananifuata. Nilikuwa naota nipo kijijini na chanja kuni, nilikuwa naota nipo kijijini tunafanya sherehe. Lakini baada tu ya neema ya Kristo kushuka kama ilivyo siku hii ya leo, kwamba naama kwenye ukoo wa baba ni ukoo tata, naama kwenye ukoo wa mama ni ukoo tata, naama kwenye ukoo nilikoolewa ni ukoo tata, naama kwenye ukoo nilikooa ni ukoo tata, naamia ukoo wa Yesu Kristo. Jina langu nalifuta kwenye ukoo wa baba, ukoo wa mama, naliandika jina langu kwenye ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Kuanzia leo jina langu litajulikana mbinguni, litajulikana mbinguni, litajulikana mbinguni. Yale unasema ni maneno, unayaona ni maneno, lakini unaposema litajulikana mbinguni, wapo malaika wa Mungu wanapiga muhuri cha maana kule mbinguni ilipoandikwa, limepigwa na muhuri kwamba sasa hivi huyu utambulisho wake ni wa kutokea juu mbinguni kwa Baba. Hana tena utambulisho wa kutokea kuzimu chini kwa shetani, hana tena, ana utambulisho wa kutokea juu mbinguni kwa Baba. Amen. Amina, amina. Amen. Na ndivyo itakavyokuwa siku ya leo. Utabaki unashangaa, mbona wanakufa wale lakini mimi sipati shida? Mbona wanaumwa wale mimi sipati shida? Wewe haumwi tena, kwa sababu tayari ulimwengu wa roho ulishahama. Kila jambo linaanzia ulimwengu wa roho. Wewe na wewe ulimwengu wa roho ushahama. Tokea kwenye ukoo ule umehamia kwenye ukoo wa Yesu Kristo, ukoo wa baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Umehama kwenye ukoo wa laana za kina Nkung'unde, za laana zile. Umehama kwenye ukoo wa laana za kina Munishi, laana za kina Shayo, laana za kina Mapunda. Umehama kwenye ukoo wa laana za kina Simbei. Umehama sasa hivi, umehamia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Maanake zile laana za ule ukoo hautaziishi tena. Amen. Amina, amina. Amen. Zile laana hautaziishi tena. Kwa nini? Umehama. Unapama usiame peke yako. Naama mimi na familia yangu, naama mimi mwanaume, mimi na uzaa kiuno changu, naama mwanamke, mimi na uzaa tumbo langu, naama. Hata kama hujazaa, saa itafika utazaa. Utakapozaa, kama hujaama na uzao wa tumbo lako, watasema hili tumbo hajaama nalo, ngoja tulishikilie, ili itakuja kuzaa kufanana na sisi. Unaama mimi na maisha yangu, mimi na kesho yangu, mimi na nyota yangu, mimi na kibali changu, mimi na asili yangu, mimi na afya yangu, mimi na maisha yangu, mimi na viungo vyangu vya rohoni. Unahama. Amen. Unapohama vile, Mungu anakusaidia, anakuheshimisha. Siku zijazo yale mambo ambayo yanapiga kona atanyoosha. Atasema sasa, mwanangu, umehama, sasa pokea baraka zako, pokea ushindi wako, pokea kuishi kwako, pokea kazi, pokea biashara, pokea kilimo, pokea mtaji, pokea fedha, pokea mali. Unapokea sawa sawa na hitaji la moyo wako, kwa kuwa umehama kutoka kwenye ukoo wa laana, umehamia ukoo wa baraka. Amina, amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu Yehova atupe neema na kibali cha kuyafanyia kazi haya, ili tutakapoyafanyia kazi yakazae matunda mema kwenye maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili 6 kuanzia mstari wa 16. Wakorinto wa pili 6 kuanzia mstari wa 16, tutakwenda hadi mstari wa 10. Wakorinto wa pili 6 kuanzia mstari wa 16, imeandikwa hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Mungu herufi kubwa manake Yehova, sanamu herufi ndogo manake Baali. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kwa maana mimi na wewe tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sasa kama Mungu ameahidi haya yote, unafikiri Mungu anakaa katikati ya mtu anayeabudu sanamu? Mungu Yehova anakaa katikati ya mtu anayeabudu waganga wa kienyeji? Unafikiri Mungu anakaa katikati ya mtu mwenye mikataba ya ukoo tata, mikataba ya kishetani? Hakai. Ndio maanake akauliza swali huko juu, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana mapatano gani kati ya mizimu ya ukoo na huo mwili wako? Pana mapatano gani kati ya majeshi ya wafu na huo mwili wako? Pana mapatano gani kati ya waganga wa kienyeji na huo mwili wako? Pana mapatano gani kati ya wachawi na huo mwili wako? Pana mapatano gani? Kama hapana patano, maana yake utakiwi uambatane nao, utakiwi uyaishi maisha wanaoishi wao. Ni kweli utakuja na swali, utasema, mchungaji, umetufundisha kwa habari ya ukoo tata, lakini mimi nimezaliwa ndani ya ukoo ule, kwa hiyo nifanyeje? Nimchukie baba?
nimchukie mama? Kama wapo kwenye mikoba ile, ndo wabeba mikoba, waombee. Simama kinyume na ile mikoba. Bwana Yesu asifiwe. Ila usimchukie. Wewe omba, wewe safiri kwa namna ya rohoni, kusanya ile mikoba, choma kwa moto wa damu ya Yesu, afu achilie neema ya wokovu ndani ya ukoo. Tashangaa siku zijazo. Namshangaa aliyekuwa na mikoba ya ukoo anasema mimi naokoka. Kama yupo wa kuchukua achukue, kama hamna napeleka kanisani ikachomwe. Ndio neema pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ila usimchukie. Mstari ule wa 17, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Kama hakuna mapatano kati ya Mungu Yehova na sanamu, kati ya Mungu Yehova na waganga wa kienyeji, kati ya Mungu Yehova na mashetani na majoka na majeshi ya wafu, hakuna patano. Na wewe upo ndani ya ukoo wenye mambo hayo, na wewe upo kwenye ukoo wenye mambo hayo ya kutazama nyakati mbaya, upo kwenye ukoo wenye mambo hayo ya kupiga bao, upo kwenye ukoo wenye mambo hayo ya kuomba wafu. Anasema leo Mungu Yehova, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Kumbe yale tuliokuwa tunayafanya tulipokuwa ndani ya ukoo tata, tulipokwenda tukaabudu mizimu, tulipokwenda tukaabudu wafu, tulipokwenda baada ya kufa mtu akazikwa, tukaenda pale tukafanya ibada zetu, tukawa tunaomba pale, tulipokuwa tuna shida, tuna magonjwa, tulipokuwa tuna tabu, tulipokuwa tumeshikika kwa habari ya uchumi, tukaambiwa tuje nyumbani, tukawaendea tukiwa tumebeba vibakuli vyenye pombe, tukabeba vibakuli vyenye maziwa, tukabeba vibakuli vyenye maji, tukabeba vibakuli vyenye damu, vibakuli vyenye vinyamanyama, tukaenda kuyataja majina ya wale mababu kwenye makaburi ya familia, majina ya mabibi kwenye makaburi ya familia, tukawaita eti nisaidieni, eti nisaidieni, eti nisaidieni. Mimi jibu moja nakupa tu, kwamba ndugu yangu angekuwa na uwezo wa kukusaidia, yeye asingelala mahala pale. Angekuwa na neema ya kukusaidia, yeye asingelala mahala pale. Angeitetea kwanza nafsi yake, kisha akutetee wewe. Amina, amina. Iwezekani eti angekuwa na neema ya kukusaidia wewe, maana yake angejisaidia yeye kwanza, asingelala pale. Lakini alikuwa na hiyo neema. Maana yake nini? Unaenda kumwomba pale, haumwombi yule aliyekufa, unayaomba mashetani yakusaidie. Na yanakusaidia kupitia unapotaja tu nimekuja Mkungunde nisaidie, nimekuja Masumbuko nisaidie, nimekuja Mawazo nisaidie, nimekuja cha usiku nisaidie. Anakusaidia. Anayekusaidia sio yule, wanakusimamia, wanakusaidia wale wasimamizi, wale walinzi ambao ni mizimu ya ukoo, wale walinzi ambao ni mashetani, ndio wanaokusaidia. Kwa kuwa paka unaamua kupeleka zawadi, unapeleka pombe, unapeleka maziwa, unapeleka maji, unapeleka damu, unapeleka nyama, maana yake una mapatano nao. Bwana Yesu asifiwe. Una mapatano nao. Saa inafika unaambiwa kuna tambiko la ukoo, mimi nsiji lakini nawatumie hela. Wewe tayari umefanya tambiko. Huwezi kusema eti mimi sijaenda kijijini, sijaenda kwenye tambiko la ukoo, lakini nimetuma hela. Maana yake umeshiriki. Kupitia hela umeshiriki. Umeamua kumfuata Kristo Yesu, mfuate Kristo Yesu. Ndio yako ibaki kuwa ndio, hapana yako ibaki kuwa hapana. Kifa utakosa watu wa kukuzika. Tangia tunaishi mpaka leo, tangia umezaliwa mpaka leo, ulishawahi kumwona mtu kaachwa bila kuzikwa? Uliwahi kumwona? Kama hujawahi kumwona, maana yake wanazikwa. We babu usiponizika, we baba usiponizika, we shangazi usiponizika, we kaka usiponizika, wapo watakao nizika mimi. Kwanza wanazika ili mwili tu, roho yangu itakuwa imesharudi kwa Muumba. Amen. Ili mwili, roho yangu sharudi kwa Muumba.
wewe uliabudu, wewe ulisifu, wewe uliimbie, wewe kila utakachokifanya unafanya tu kuupendezesha ulimwengu, kuipendezesha dunia hii, lakini aliyeko ndani, yule mtu wa ndani, yule mtu aliyetoka juu mbinguni amesharudi kwa Baba tayari. Yule mtu wa kutoka juu mbinguni amesharudi kwa Baba tayari, limebaki hili la udongoni. Ndio maana yake saa inafika unapolipeleka pale kaburini, wanasema wewe ulitoka udongoni na udongoni utarudi, wewe mavumbi na mavumbini utarudi. Shughuli imeisha. Au kuna kinachoendelea mahala pale. Wakizika akimaliza walikuja wengi 1000 wanalia na kuomboleza. Saa ya kuondoka mishumaa imewaka, saa ya kuondoka wanasalimiana. Kumbe mjomba umekuja, kumbe shangazi umekuja, kumbe kaka umekuja. Kumbe wakati mauti ilipokuwa ndani, ulimuona mjomba akakusalimia ukujua ni mjomba, ukamwona shangazi akakusalimia ukujua ni shangazi. Lakini mauti inapoondoka, tendo la kuzika, mauti inapoondoka ndani ya nyumba, tayari Mungu ana namna yake ya kurudisha faraja. Tayari Mungu ana namna yake ya kurudisha faraja. Faraja inaporudi, maisha mengine yanaendelea. Mimi nakwambia hivi, tuendelee kumtazama Mungu, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kutembea na Mungu wetu. Eti sikudanganye kwamba hautazikwa na ukoo. Ukoo kitu gani? Hata usiponizika watanizika wengine, hata usiponizika wewe, hata wasiponizika wewe, wasiponizika ndugu, wasiponizika jamaa na marafiki, manispaa itanizika. Lakini simwachi Mungu kwa sababu ya kwako wewe, eti usije ukaacha kunizika. Inawezekana ukatangulia nikakuzika mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia siku zote za maisha yako, tamani kufanana na Yesu, tamani kuyaishi maisha ya Kristo Yesu, tamani kuyaishi maisha ya Mungu hata kwa imani ndogo tu. Tamani kuyaishi maisha ya Kristo, acha kuupendezesha moyo wa wanadamu. Eti nimeenda kwenye 40 wasio kanitenga. Wewe wa 40? Amen. Wewe ni wa 40? Nimeenda kwenye matanga wasio kanitenga. Wewe ni wa matanga? Unafanana nao? Asionekane aombaye wafu. Lazima kwenye 40 kuna kaibada, kuna dua. Lazima kwenye matanga kuna ibada, kuna dua. Sasa unaenda kufanya nini kule? Maana yake unajiungamanisha nao, na huko amesema asionekane aombaye wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikusihi katika jina la Yesu, tuyaishi maarifa ya Mungu Yehova, ili tutoke kwenye mikataba hii ya ukoo tata. Utavunja, baada ya kuvunja utasikia kuna matanga utaenda, kuna 40 utaenda. Ukifika pale anasema naam, siku ile ulituvunja, siku ile uliharibu kazi zetu, siku ile ukajifanya kabisa eti unajitenga na sisi. Wapi? Umekuja mwenyewe. Wapi? Umekuja mwenyewe na chakula unakula. Wapi? Umekuja mwenyewe. Unafikiri watakuacha? Unaingia kwenye agano mzima. Kama ulikuwa nusu wanakuingiza mzima na utoboi. Watakisha wanakupeleka shimoni mapema ili usio karudia tena tabia ya kuhama kwenye ule ukoo. Nakwambia kabisa. Kwa hiyo tuyaishi yale maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi tu hapa duniani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa neema yako. Ni wewe Baba uliyenipa neema na kibali cha kulisikia neno hili la uzima. Asante Baba kwa neema yako. Asante Baba kwa neema yako. Baba Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa nguvu na uweza wa damu yako takatifu. Ninaomba Baba unisamehe mahala popote nilipokosea, nikaenda kinyume na mapenzi yako, nikayawaza
yaliyo mabaya, nikayanena yaliyo mabaya, nikayatenda yaliyo mabaya. Ninaomba Baba unisamehe. Ninaomba Baba Yesu Kristo, damu yako iliyomwagika pale msalabani, kwa damu ile ninaomba Baba nitakasike roho yangu, nitakasike nafsi yangu, nitakasike mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na vitakasa viungo vyote vya mwili wangu kwa damu ya Yesu. Na yatakasa maneno ya kinywa changu kwa damu ya Yesu. Na yatakasa mawazo ya moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba Yesu Kristo, mchana wa leo Baba Yesu Kristo, yamkini mimi ukoo wa Baba ni ukoo tata. Leo Baba ninatubu kwa ajili ya ukoo wa Baba, ninatubu kwa ajili ya yale mambo ya kishetani yaliyofanyika ndani ya ukoo wa Baba. Ninatubu kwa damu ya Yesu, ninatubu kwa jina la Yesu, ninatubu kwa ajili ya ukoo wa mama, ninatubu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lolote lile lililolifanya la shetani ndani ya ukoo wa Baba, ndani ya ukoo wa mama, ndani ya ukoo nilikolewa, nilikoa leo Baba, na kisogelea kiti chako cha rehema. Ninaomba Baba unisamehe, ninaomba Baba unisamehe, ninaomba Baba Yesu Kristo, damu yako iliyomwagika pale msalabani, kwa damu ile ninaomba Baba ikafanyike kwa msamaha na ondoleo la dhambi juu yangu, juu ya ukoo. Ni ukoo wa Baba, ni ukoo wa mama, ni ukoo nilikolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, ninaomba Baba, ninaomba Baba mchana wa leo, ninaomba Baba neema ya mimi kuwa Musa wa ukoo wa Baba, kuwa Musa wa ukoo wa mama, kuwa Musa wa ukoo nilikolewa. Neema hiyo iwe juu yangu mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami Baba Yesu Kristo nalisogelea ghala lako la silaha za msaada za Bwana za kivita, na jivika silaha zenye nguvu katika Bwana, na jivika silaha zenye uweza katika Bwana, na jivika silaha zenye mamlaka katika Bwana. Imeandikwa, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za kivita. Leo Baba, kwa namna ya rohoni ninageuka kuwa rungu la Bwana na silaha za Bwana za kivita, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba kila neno linalotoka ndani ya kinywa changu litanguliwe na moto wako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Leo Baba nalikomboa jina langu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nalikomboa jina langu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nalikomboa jina langu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Ninaomba Baba mara hii tu Roho wako awe juu yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami Baba kwa namna ya rohoni ninahama kwenye ukoo wa Baba, nami
ninahamia ukoo wa Yesu Kristo. Ninahama tokea kwenye ukoo wa baba, ninahamia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Ninahama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninahama tokea kwenye ukoo wa baba, ninahamia ukoo wa Yesu Kristo. Jina langu nalifuta kwenye kitabu cha ukoo wa baba. Jina langu nalifuta kwenye kitabu cha ukoo wa baba. Jina langu nalifuta kwenye kitabu cha ukoo wa baba. Naitumia damu yako Yesu Kristo, nalifuta jina langu kwa damu ya Yesu. Nalifuta jina langu kwa damu ya Yesu. Nalifuta jina langu kwa damu ya Yesu. Jina langu naliandika kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Jina langu naliandika kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Jina langu naliandika kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina langu nalifuta kwenye ukoo wa mama. Naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu. Jina langu nalifuta kwenye ukoo wa mama. Jina langu nalifuta kwenye ukoo wa mama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jina langu nalifuta kwenye ukoo wa mama. Jina langu naliandika kwenye ukoo wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naliandika jina langu kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Ikiwa baba, jina langu limeandikwa kwenye ukoo nilikolewa, kwenye ukoo nilikolewa, kwenye ukoo nilikooa. Leo Baba nalifuta kwa damu ya Yesu. Leo Baba nalifuta kwa damu ya Yesu. Leo Baba nalifuta kwa damu ya Yesu. Naliandika kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Naliandika kwenye ukoo wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa namna ya rohoni nachomoka na uendea ule ukoo. Ni ukoo wa baba, ni ukoo wa mama, ni ukoo nilikolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na ile mikataba ya ukoo na yale maagano ya ukoo. Ni mikataba ya ukoo tata, ni maagano ya ukoo tata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja kila mikataba kwa damu ya Yesu. Ni mikataba ya damu, ni damu za wanyama, ni damu za ndege, ni damu za wanadamu. Navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu kila mikataba ya magonjwa, kila mikataba ya mauti, kila mikataba ya mauti kabla ya wakati wa Bwana. Navunja kwa damu ya Yesu, naivunja kwa damu ya Yesu. Nayavunja maagano ya ukoo. Ni ukoo tata, ni ukoo wa baba, ni ukoo wa mama, ni ukoo nilikolewa. Navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Ninavunja ile mikataba ya mambo ya kufanana. Navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa namna ya rohoni nasimama kinyume na mikataba ya kishetani. Naiharibu kwa damu ya Yesu, naiharibu kwa damu ya Yesu, naiharibu kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikupe muda wewe mwenyewe unaojua ukoo wako ni ukoo wa kina nani. Usafiri uende ukavunje ile mikataba na maagano, ukavunje zile kazi zinazoendelea ndani ya ukoo, ni kazi za kishetani, kwamba wewe tayari ulishaama ili yale mikataba na maagano ya kuache utakaposimama kinyume ukavunja. Amina, amina.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa namna ya roho na safiri, na iendea ile mikataba, na yaendea yale maagano, na yavunja kwa damu ya Yesu, na yavunja kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na ile mikataba ya ukoo tata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume na ile mizimu ya ukoo, ni ukoo wa baba, ni ukoo wa mama, ni ukoo nilikolewa, na vunja na iharibu ile mizimu kwa damu ya Yesu. Ninaharibu ile mizimu kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na machoka wa ukoo, nafanya vita na majeshi ya wafu ndani ya ukoo wanaonifuatilia leo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoyote yule aliyepewa mamlaka ya kunilinda leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ule ulinzi na usambaratisha kwa damu ya Yesu, ule ulinzi wa kishetani na usambaratisha kwa damu ya Yesu, ule ulinzi wa kichoka, wa kijini, wa kichawi na usambaratisha kwa damu ya Yesu, na usambaratisha kwa damu ya Yesu, na usambaratisha kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila ulinzi wa kishetani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nasafiri kwa namna ya rohoni, naenda kwenye ukoo, ni ukoo wa baba, navunja ile mikataba, navunja yale maagano, navunja ile misingi ya kishetani ndani ya ukoo wa baba, ndani ya ukoo wa mama, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema kinyume na misingi ya ukoo, nasema kinyume na mashetani, na machoka, na majini, na mizimu, na wachawi, na washirikina, na waganga wa kienyeji ndani ya ukoo. Nasema kinyume na ile mikoba ya ukoo, ukoo wa baba, ukoo wa mama, ukoo wa ukoo, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, navunja laana ya ukoo, naivunja laana ya magonjwa, laana ya mauti, laana ya kuzaa, laana ya kutokuzaa, naivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, acha moto, acha moto, navunja, vunja kazi zote za kishetani, kazi zote za kichawi, kazi zote za waganga wa kienyeji, navunja, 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 naharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nauachilia moto, moto wa damu ya Yesu, nauachilia moto, moto wa damu ya Yesu. Nateketeza kazi zote kwa jina la Yesu, nateketeza ile laana, laana ya umaskini, laana ya madeni, laana ya magonjwa, laana ya kupata na kupoteza, laana ya utasa, navunja, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu, laana ya umaskini, laana ya madeni, laana ya madeni kwa damu ya Yesu, laana ya kusoma na kulalia vyeti, naivunja, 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 laana ya kutokujenga, laana ya kutokujenga, laana ya kutokuachiliwa, laana ya kutokulima, ya kutokufuga, laana ya kutokufanya biashara na kufanikiwa, navunja, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa damu ya Yesu. Nauachilia moto, nauachilia moto, nauachilia moto, moto wa damu ya Yesu. Kwa moto huo nateketeza mizimu yote ya ukoo wa baba, mizimu yote ya ukoo wa mama, mizimu yote ya ukoo nilikoa, nateketeza, nateketeza, nateketeza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Acha moto, acha moto, acha moto, acha moto, acha moto. Imeandikwa, maombi ya mwenye haki yapaa sana, akiomba kwa bidii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha moto, acha moto.